You know, we live in a world that is so busy. I don't know whether yours is as busy as mine. But at times I look at the number of hours and they look like they are very few. And so in most cases, we wake up in the morning and you kick the blanket and you pray within, if at all you remember to pray, you pray for 5 minutes and then you're out of the house. Or better still, for some of us, we say we will pray when we are inside the matatu. So you wake up and you get to the showers very quickly, and if you're a mother, you have small children, you're preparing them and you want them dropped out to school, and at the end of the day, by the time the evening is coming, you're very, very tired. I don't know whether it's only me. Do I have a witness in the house? So you wake up and you're like, this prayer, let it wait a little bit. As I get to sit in the matatu, if you go by public means, then I will pray as the vehicle is moving on. If you're driving, you'll say, I'll even listen to the audio word as I'm driving to work. If you're a mother and a wife, kama wewe ni mama, you wake up in the morning and the children are asking you where the toothbrush is, where did I put my book for homework yesterday, I did not finish my homework, and they want you to finish homework in the morning, and your husband is asking you where are the socks. Kama wewe ni mama na mke, watoto wanakuuliza vitabu za kufanya kazi ziko wapi na mswaki. And so at the end of the day, as a woman, you feel like life is very overwhelming. But I want to bring something to us from the book of Psalms chapter 91 from verse 1 and 2. And the topic we are handling today is lingering in the courtyard. Na mada ya leo ni kuweza kutulia kwenye mahali pa ikulu. Lingering in the courtyard or lingering in the palace. Kuweza kutulia kwenye ikulu. What does the Bible say in Psalms chapter 91, verse 1 and 2? The Bible says, let's read together to go. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God, in Him I will trust. Praise the name of the Lord. This was the psalmist writing this particular psalm. And I believe he must have had a busy life just like what we have today. But he begins by saying that he who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow. Anaanza kusema kwamba yule ambaye anakaa mahali pa siri pa Bwana ataweza kudumu kwenye kivuli cha Bwana. And you know, a few weeks ago, I can't remember which month it was, Reverend Kihato taught us about shadows, different types of shadows. Na wakati ambao umepita, juma kadhaa zimepita, mchungaji Kihato alitufundisha juu ya kivuli. And in most cases, shadows, when light is cast on an object, a shadow appears and a shadow is normally dark. Nuru ikiweza kuwekwa kwenye kitu, kunakuwa na kivuli na kinakuanga kitu cheusi. But the Bible says that he who dwells in the shadow of the Almighty God, that shadow might just look like any other shadow, but it is a different shadow. If you dwell in that shadow, the Bible says that you will be able to say that He is your rock and your fortress. Lakini kama utadumu kwenye kile kivuli na si kivuli kile tu, hiyo ni kivuli cha malumu, utaweza kusema ya kwamba mimi Mungu ndiye mwamba wangu. When we talk about the courtyard, tukinena juu ya ikulu, what is the courtyard or what is God's presence?
mahali pa uwepo wa Bwana ni kumaanisha nini? God's presence would be translated as God's face, implying a close personal encounter with God. Uwepo wa Bwana inamaanisha kwamba tumekuwa na wakati wa karibu na mapatano ya karibu sana na Bwana. When the Bible says that he who dwells in the secret place of the Most High, Biblia inasema ya kwamba yule ambaye anadumu kwenye mahali pa siri pa yule aliyo juu kabisa, it means that not many people are able to discover the secret place of the Most High. Inamaanisha kwamba si watu wengi wanaweza kutambua siri ya kuweza kuishi mahali pa siri pa Bwana. Because it can only be revealed to those who seek. Kwa sababu itaweza kudhihirishwa tu kwa wale ambao wanatafuta. So that they can dwell and have an encounter with the Most High. Ndio wakaweza kudumu na wakaweza kuwa na mapatano na yule aliye juu kabisa. Remember I said our topic is lingering in the courtyard. Kumbuka nimesema ya kwamba mada yetu inasema kudumu kwenye ikulu. To linger means to remain or stay in a place longer than is usual or expected. Kudumu mahali ni kusema ya kwamba unakaa mahali kushinda ile iliye ya kawaida. To linger means to stay in one place longer than is usual or than is necessary. Inamaanisha kwamba unakaa mahali zaidi ya ile iko ya kawaida ama ile tumezoea. And God from the beginning of time has been desiring that his children be able to linger in his courtyard, his children be able to linger in his presence so that he can have communion with them. Na kutoka mwanzo Mungu amekuwa akitamani ya kwamba wanawake wakaweze kudumu mahali pake ndio wakaweze kupatana na uwepo wake. No wonder the Bible says in the book of Genesis about Adam and Eve that God would always appear in the evening because God's desire was to have fellowship with Adam and Eve. Na katika kitabu cha mwanzo Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuwa anakuja wakati wa jioni ndio akaweze kuwa na ushirika na Adam na Hawa. And so on this particular day after the fall, he went as usual because he enjoyed the fellowship that he used to have with Adam and Eve. And when he got to the place where he knew Adam and Eve used to linger, he missed them. Wakati walikuwa wameanguka, Mungu akaenda kama kawaida mahali pale walikuwa wanapatana na kuenda pale hakuwapata. And so he begins to ask, Adam, where are you? Akaanza kuuliza, Adamu, uko wapi? And many times God desires that we create a space which might not be a physical location, but it might be a spiritual location where he knows he can meet with you from time to time. He knows you normally linger in that place so that you can commune with him. Na Mungu huwa anatamani tukaweza kutengeneza nafasi na inaweza kuwa si mahali pa kiasili, mahali ambapo anaweza kukupata. He desires to have fellowship with you. Anatamani kuwa na ushirika na wewe. He desires to commune with you. Anatamani kuwa na mahali pa kushirikiana na wewe. And he knows that your day is as busy as I started, or rather I alluded earlier. Na anajua ya kwamba uko na shughuli nyingi kama vile nilikuwa nimetaja hapo awali. If you're a mother, he knows you're a mother. Kama wewe ni mama, Mungu anajua wewe ni mama. If you're a husband, he knows you're a husband. Kama wewe ni mume, Mungu anajua wewe ni mume. He knows the kind of environment you work in. Anajua mazingira gani unaotenda kazi. And he knows you're a busy person. Na anajua wewe ni mtu mwenye shughuli nyingi. But still he desires to have communion with you. Lakini bado anatamani kuwa na ushirika na wewe. Why? Because as you commune with him early in the morning. Kwa nini? Na ni kwa sababu anajua ya kwamba ukiwa na ushirika na yeye asubuhi. Because he knows what's ahead of the day and you do not know. Yeye anajua ni yapi yako mbele yako katika kwenye hiyo siku na wewe hujui. He will be able to plan it out well for you. Ataweza kukupangia vyema kwako. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. The reason pastor have been telling God. Majuzi nimekuwa nikiambia Mungu, help me to linger in your presence. Nisaidie nikaweze kudumu kwenye mahala pako. That I may be able to know the secrets of the kingdom. Ya kwamba nikaweze kujua siri za ufalme. Praise the name of the Lord. Jina la
that I may be able to know, have a glimpse of what my day would look like, because God is able to speak when you linger in his presence. The Bible tells me in the book of Genesis chapter 18, katika kitabu cha mwanzo, sura 18, when God visited Abraham at the oak of Mamre, and Abraham was willing to linger around the Lord, so he decided to make for him a meal so that they could be there longer in fellowship with God. Abraham alikuwa anatamani kudumu mahali pake, kwa hivyo akamtengenezea mlo ndio akaweza kukua na ushirika. He went and slaughtered a lamb for him. Akaweza akamchinjia mwana kondoo. And instructed the wife to make some bread for him. Na akaweza kumwagiza bibi yake akaweza kumokea mkate. All this while the Lord was around their tent. Wakati huo wote Mungu alikuwa hapo tu karibu na ile hema yao. And as they continue communing, even eating of this that Abraham had prepared. Na walipoendelea kushirikiana na kula yule mlo ambao walikuwa wametayarisha. He was able to reveal the secrets that Abraham did not know. Aliweza kumjulisha mambo ambayo Abraham hakuwa anajua. It's at that point that God was able to ask Abraham, where is your wife? Ndio wakati huo Mungu aliweza kuuliza Abraham, mke wako wako wapi? It's at that point that God was able to tell Abraham that next year at such a time as this, your wife will be with child. Ndio aliweza kuambia Abraham ya kwamba mwaka ujao wakati kama huu bibi yako atakuwa na mwana. And many times I keep imagining, if Abraham never lingered, if God had made a visit in that place and he allowed him to pass by, maybe those secrets and those blessings would not have accompanied him. Wakati mwingine nafikiria ya kwamba kama Abrahamu hangeweza kudumu mahali pale na amtengenezee mlo wakaweza kuwa na ushirika, pengine hangepata zile siri, hangepata zile baraka. It's at that time that the promise of the baby Isaac came to fruition. Ni wakati huo ambapo ahadi ya mwana Isaka iliweza kutimia. And as if that's not enough, it's at that time when God was now making to leave the vicinity that God said, how can I go do this thing when he wanted to go and destroy Sodom and Gomorrah? How can I do it without telling my friend Abraham? Na zaidi ya hapo ndio wakati Mungu alikuwa akokaribu kwenda, akauliza, naweza enda kuangamiza Sodoma na Gomora aje bila kuambia Ibrahim. And so it was in the lingering in the presence of the Lord, ilikuwa katika hali hiyo ya kudumu kwenye nafasi na uwepo wa Bwana, that Abraham was able to know what God's intention was concerning Sodom and Gomorrah. Ndio Abraham akaweza kujua mpango wa Mungu kuhusu Sodoma na Gomora. And it was at that point that Abraham was now able to stand in the gap on behalf of Sodom and Gomorrah, because his nephew and his family was living in that na city. Na ndio wakati huo Abraham aliweza kusimama kwenye mwanya kwa niaba ya Sodoma na Gomora, kwa sababu mpo wake alikuwa katika ule mji. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. In this new season that we have entered into, ni katika msimu huu ambao tumeingia, those who will excel, wale ambao wataweza kutia bidii na kuingia, are those who will learn to linger in the presence of the Most High. Ni wale ambao watajifundisha kudumu kwenye uwepo wa Bwana. It will go beyond the papers that you have acquired in high school or in campus. Itakuwa zaidi ya zile makaratasi na zile makaratasi umepata kwenye shule ya upili na pale hata chuo kikuu. It will be more to do with how much time you spend in the presence of God, so that he can reveal to you divine ideas that will make your business come from one level to another. Itakuwa zaidi ya yule unafanya, lakini kama utaweza kudumu kwenye mahala pa Bwana, ataweza kukufunulia siri za hata vile unaweza boresha biashara yako. Lingering in the presence of the Lord will make God release some strategies that if you will put in place will be able to promote you as a worker if you are employed. Kama utaweza kudumu kwenye mahali pa Bwana, ataweza kukufunulia mbinu ambazo unaweza tendeza kazi na utaweza kupa
kupandishwa cheo kama umeajiriwa. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. There are ideas that can only emanate from the throne room of God. Kuna zile mbinu ambazo tu zinaweza patikana kwenye nafasi mahali pa Bwana. Maybe you have been wondering, you've been doing business and what you have found yourself is that you keep marching on the same spot. Nothing is growing, it is still stagnating, or worse still, it is going under. Pengine umekuwa ukifanya biashara na unaona tu hakuna maendeleo, unakaa mahali tu pamoja ama zaidi hata inafifia na unajiuliza ni nini. I want to recommend it to you. Try lingering in the presence of God in this season. Nataka kupendekeza ya kwamba ukaweze kudumu mahali pa Mungu, mahali pa dumu pa Mungu zaidi. Because God knows the present and the future. Kwa sababu Mungu anajua hali ya leo na hata usoni wako. He knows the economic trends more than the economic analysts. Anajua hali ya kiuchumi kuzidi wale ambao ni wachanganuzi ya mambo ya kiuchumi. And so if you dare spend time in his presence and commune with him, he will reveal to you ideas, he will reveal to you things that cannot be revealed by the analysts of the day. At ukiweza kudumu kwenye mahala pa Bwana atakufichulia mbinu na mambo ambayo hata wachanganuzi wa kiuchumi hawayajui. Lingering in the presence of the kudumu Lord. Kudumu mahala pa Bwana. Because God has already said that he is bringing forth a revival. Kwa sababu Mungu ashasema ya kwamba analeta ufufuo. And you know, I've been asking him, what kind of a revival are you bringing? Nimekuwa nikiuliza Mungu, ni ufufuo wa aina gani unaleta? It will not just be a spiritual revival. Si ufufuo tu wa kiroho. Whereas yes, the spiritual revival will come. Ufufuo wa kiroho utaja kweli. He will raise up people, men and women that we have never seen, because he has been preparing them in the secret place. Ameinua wanaume na mabibi ambao amekuwa akiwatayarisha sirini. He will raise up business people that you have never seen in the past. Ameinua wanabiashara ambao hujawahi waona hapo awali. In other words, what I'm saying, the revival will be a holistic type of a revival in this dispensation. Because the Bible has always told us that he has laid up treasures for us, that the wealth of the wicked is stored up for the righteous. Kwa sababu amesema ya kwamba ameweka akiba ya wale ambao wanampenda, na ule urithi na ile mali ya wasiompenda imewekwa kwa sababu ya wale ambao wanampenda. But he is looking for people who will dare ask for it from the presence of God. Anauliza, anatafuta watu ambao wataweza kuuliza zile akiba na hazina kutoka kwa uwepo wake. And no wonder he tells Cyrus in the book of Isaiah chapter 45 verse 3. Akabia Asaira kutoka pale Isaiah 45 mstari wa 3, that I will show you wealth that is stored in the secret places. Ya kwamba nitakuonyesha mali ambayo imefichwa mahali pa siri. At what point can he show you that if you are busy throughout? Atakuonyesha lini kama wewe una shughuli siku mzima. Praise the name of the Lord. I'd like us to read the book of Exodus chapter 33. Ningetaka tukasome kutoka sura ya 33 from verse 9. Kutoka mstari wa 9. And it came to pass when Moses entered the tabernacle that the pillar of the cloud descended and stood at the door of the tabernacle, and the Lord talked with Moses. All the people saw the pillar of cloud standing at the tabernacle door, and all people rose and worshipped, each man in his tent door. So the Lord spoke to Moses face to face, as a man speaks to his friend. And he would return to the camp, but his servant Joshua, the son of Nun, a young man, did not depart from the tabernacle. Let's go back to verse 9. Verse 9. It came to pass. Tell your neighbor, it came to pass. When Moses entered into the tabernacle, wakati Musa aliweza kuingia pale kwenye
mahala pa Bwana. He did not wait for someone else to enter on his behalf. Hakungoja mtu mwingine akaingie pale hemani kwa niaba yake. He entered himself. Yeye mwenyewe aliingia pale hemani. And so in the current dispensation, you will not wait for Pastor Millicent to enter into the tabernacle for you. Wakati huu nyakati hizi hutagojea mchungaji akaweze kuingia hemani ya Bwana kwa niaba yako. You will not wait for our bishop and the pastors in the house to enter for you. Hutagojea askofu na wachungaji walio katika kanisa wakaweze kuingia hemani kwa niaba yako. It is you yourself to endeavor on a daily basis that you will enter into the presence of the Lord. Ni wewe binafsi ukaweze kuamua kwamba kila siku utaweza kuingia hemani. So that you can hear for yourself. Let us have it up again. Lingering in the... It came to pass when Moses entered the tabernacle that the pillar of cloud descended and stood at the door. Do not remove it. Descended and stood at the door. In other words, if you will dare, you'll be daring enough to enter into the tabernacle. The Lord is waiting to release the cloud of his glory to encompass you and to encompass your business. Kwamba kama utaweza kuamua kwamba utaingia na kudumu kwenye hema la Bwana, Mungu ataweza kukunyunyizia baraka na utukufu wake. And the Bible says the cloud was not enough that it stood at the tabernacle door. But the Bible says that the Lord talked with, can we read that together? And the talked with Moses. I don't know how many of us here would want to hear what God is saying concerning your marriage. Sijui ni wakina ni wangapi wetu tungetaka kusikia ni nini Bwana anasema juu ya ndoa zetu. I don't know how many of us here would want God to speak something concerning your children. Sijui ni wangapi wetu tungetaka kusikia kitu kuhusu watoto wetu. And you know, many times we love going to the prophets. Some of them are self-proclaimed prophets. We want to go to them to ask them, what is the Lord saying concerning me? Na wakati mwingi tunapenda kwenda kwa wale prophets tukiwauliza ni nini Mungu anasema juu yangu. We get to them and they are like, you know what, nabii niambie Mungu anasema nini. We always tell the prophets, tell me what God is saying. I want to challenge you that in this season, you do not need to go to somebody to see for you, or that the Lord will give you eyes that see and ears that hear. Na kupe changamoto ya kwamba wakati huu nyakati hizi unaweza enda kwa Mungu ndio akaweze kukupa masikio ya kusikia na macho ya kuona. And for you to get those eyes that see and ears that hear, you must come to a point where you will enter into the door of the tabernacle yourself. Na ukifika mahali ambapo Mungu anakupatia macho ya kuona na masikio ya kusikia, ni lazima ukaweze kuingia kwenye ile hema ya Mungu peke yako wewe binafsi. We have the ministry team and we thank God for them. Tuko na wahudumu hapa wa kutuhudumia lakini tunashukuru Mungu juu yao. But they're only here on a Sunday. But wanasikiza kwa niaba yako Jumapili peke yako. You need to hear God on a Monday, on a Tuesday, on a Wednesday, every single day of the week. Unastahili kusikiza Mungu kila siku ya juma yako. Let's go to verse 10. Tukarudi kwenye mstari wa 10 pale. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor, enter the tabernacle. Ambia jirani yako ukaweze kuingia kwenye hema. And hear God for yourself. Na ukasikize Mungu kwa niaba yako mwenyewe. Then the Bible says that all people saw the pillar of cloud standing at the tabernacle door, and all people arose and worshipped each man at his tent door. So they were waiting for Moses to get in so that they can see the glory that is surrounding Moses, and then they start worshipping from afar. Wale walikuwa wanangojea walipoona wingu pale waliweza kusimama na kuabudu Bwana. Kwa hivyo inamaanisha walikuwa wanangojea Musa akaweze kuingia kwenye hema ndio akaweze kuabudu Bwana wakiwa bali kidogo. My brother, my sister, do not worship from afar. Ndugu yangu usiweze kuabudu ukiwa bali. In this season you must enter so that when the cloud is engulfing your pastor or your cell leader, let it cover you also. Na pia wewe unastahili kuingia hemani ndio wingu likija na kuweza kukaa juu ya mchungaji wako ama
kwenye seli, ukaweze pia wewe kupata zile baraka na utukufu. If it means they normally enter there so that they can hear God, you are also a child of the King of Kings. Enter there and hear the voice of God. What does it sound like? Kama wanaingianga pale ndio wakaweza kusikia sauti ya Bwana, hata wewe ukaingie pale ndio ukaweze kusikia iko vipi, Mungu anasema nini. Verse 11 is very interesting. Mstari wa 11 uko na mambo ya kushangaza pale. There was a young man by the name Joshua. Kulikuwa na kijana pale alikuwa anaitwa Joshua. So we read verse 11, it says, so the Lord spoke to Moses face to face as a man speaks to his friends. Ya kwamba Mungu alinena na Musa kama maso kama vile mtu anaongeaga na rafiki yake. And he would return, after God would speak to him, he would return to the camp. Na alipo maliza kuongea na Bwana, alikuwa narudi pale hemani. But this man, this young man, his servant Joshua, the son of Nun, a young man, he did not depart from the tabernacle because he had entered. He used to have a habit of entering with Moses. He did not depart. He stayed therein. Lakini huyu kijana barubaru, Joshua, hakurudi pamoja na wale wengine. Alidumu pale, hakutoka pale hemani, weponi wa Bwana. He kept on being there. Aliendelea kuwa pale. Because he used to hear Moses being spoken to by God, and he loved the voice of God. Kwa sababu alikuwa anasikia Musa akiongeleshwa na Bwana, na alikuwa anapenda sauti ya Bwana. No wonder when the time came and Moses was removed by way of death, there was nobody else who had ever heard the voice of God among them. Na wakati Musa aliopoondolewa na Mungu, hakuna mtu mwingine angeweza kusimama mahala pake kwa sababu Musa, Joshua tu ndiye alikuwa anaweza kusikia sauti pamoja na yeye. And so because Joshua was the only one who knew the voice of God, the Bible says in the book of Joshua chapter 1 from verse 1 that Moses approached Joshua and told him, you know what, Moses my servant is dead, now take over the leadership. Na wakati, kwa sababu ni yeye tu alikuwa na mazoea kusikia sauti ya Bwana, wakati Musa alipoondolewa, Mungu akajitokeza kwa Yoshua akamwambia, mtumishi wangu Musa amekufa, sasa wewe chukua usukani. There are opportunities that will only avail themselves for those who linger. Kuna nafasi ambazo zitajitokeza tu kwa wale ambao wanadumu mahali pa Bwana. Praise the name of the Lord. And no wonder the Bible tells us that we should work out our salvation with fear and trembling. Na ndiposa Biblia inasema kwamba tukaweze kutafuta wokovu wetu. I want to bring it to you, my brother, my sister, that it is time for you to tell yourself, I am going to linger whether my spouse is lingering or not. Ni wakati wa kujiambia dada yangu, nitaweza kudumu mahali pa Bwana hata kama mwenzangu katika ndoa hakai mahali pale. I might encourage him, and I told you that I'm married to Reverend Kaunda, but you know what, I can only encourage him. If he feels like entering the tabernacle, he will enter, but I cannot pull him into the tabernacle. Mimi nimeolewa na mchungaji Kaunda, lakini siwezi ingia kwa mahali pale pa Bwana. I have two children, young adults. I love them. I will encourage them to come so that we can worship the Lord together. But as concerns entering into the tabernacle, each person must take their own responsibility and enter on their own. Mimi niko na watoto wawili, na kuhusu mambo ya kuingia kwenye nafasi ya pa Bwana, ni wao wenyewe wachukue jukumu zao binafsi. As people who are serving the Lord, we have the worship team here, we have the ushers, we have hospitality, whichever capacity you are serving from, a time reaches when you need what I normally call the Mary moment. Unaweza kuwa na hudumu kwenye kitengo balibali washamanzi, wale ambao wako katika ibada, lakini inafika na wakati ambapo unasema ni wakati wa the Mary moments. Wakati wa Maria. Wakati wa Maria. Praise the name of the Lord. Amen. What do I mean by the Mary moments? You remember the time when Jesus visited Mary and Martha? Wakati Mungu
Yesu aliweza kutembelea Maria na Martha. Martha was busy making chapatis and stew in the kitchen. Martha alikuwa anatayarisha mlo pale jikoni. And it is a good thing to make those chapatis. It is good to serve in the ushering. It is good to serve in the worship team. It is good to serve from wherever. But a time comes when you put down your spoons, you put down your mwiko, you put down all those things so that you can go and sit at the feet of Jesus. Ni vizuri sana kuhudumia katika kitengo kile. Lakini kuna wakati unakujanga unaweka vitu vyako chini ndio ukaweze kukaa mahali pa Bwana. Because there are times we serve and serve and serve until it gets to a moment where we are serving from empty. Kuna wakati tunaweza kuhudumu, tunahudumu. Inafika wakati ya kwamba tunahudumu tukiwa hatuna kitu katika mioyo yetu. And I want to bring it to you that when you start serving from empty, even the people that you are serving, you will keep on hitting them left, right and center. There is no joy in serving. Hata ukiweza kuhudumu na ukiwa huna kitu katika moyo wako, utaweza kugongana na kukua na mambo ya kutokubaliana na watu ambao unahudumia. So from time to time, actually, on a daily basis, withdraw to a secret place where you are telling the Lord Jesus Christ, I have come, I am sitting here, I need you to talk to me, I need to fellowship with you. Kila siku ukaweza kutafuta wakati, ukaenda mahali pako peke yako, ukaambie Mungu nimekuja ndio nikaweze kuwa na wakati wangu na wewe. So that he can revive your spirit and put freshness in you. Ndio akaweze kufufua moyo wako na akaweze kukufanya mpya. Praise the name of the Lord. There are times we need to sit back and just rest in the presence of God. Kuna wakati unafika tunastahili tu kupumzika kwenye uwepo wa Bwana. Even pastors, there are times we need to sit down and hear from the Lord. Hata wachungaji, kuna wakati unastahili tu ukapumzike, ukasikize kutoka kwa Bwana. As a mother, there are times you need to sit down and hear what God is saying concerning your parenting. Kama ni mama, unastahili kupata nafasi ya kukaa tu, ukasikilize lile Bwana anasema kuhusu vile unalea watoto wako. Praise the name of the Lord. There are times when we need the Mary moment. Kuna wakati tunahitaji ule wakati wa Maria. A time came when Jesus spoke to a crowd. Kuna wakati ulifika Yesu akaweza kunenea umati. That is in the book of John. Katika kitabu cha Yohana. And the Bible says that a time reached, he gathered a crowd that consisted of 5,000 men. Na wakati mmoja akawa anahubiria watu umati wa 5,000. And as you and I know, where there are men, 5,000 in number, there must be more women and more children. Na kama vile mnajua, kama kuna wanaume 5,000, basi ni lazima kukawa wanawake zaidi ya hao. Na watoto wengi zaidi. So he kept teaching them back and forth, back and forth. Akaendelea kuwahubiria, kuwahubiria. And you know, it got to a time when evening was reaching and these people had not eaten. They were hungry. Ikafika jioni na hao watu hawakuwa wamekula chochote. They were hungry. Na walikuwa na njaa. And so Jesus is telling the disciples, tell these people to sit down. Yesu akaambia wanafunzi wake, ambieni hawa watu wote wakaketi. Praise the name of the Lord. And as they sat, they were able to be given food to eat. Na walipoketi, wakaweza kupatiwa chakula. As they sat in the presence of God, their hunger was met with provision. Wakati walikuwa wameketi kwenye uwepo wa Bwana, wakaweza kuweza kupatiwa chakula. We have different hungers as we are seated here. Tuko na njaa za aina tofauti tunapoketi hapa. There are those who have financial hungers as we are seated here. Kuna wale wako na njaa ya kifedha. There are those who have emotional hungers as we are seated here. Kuna wale wako na njaa ya kihisia wanapoketi hapa. Hungers of various types. Kuna njaa za aina tofauti. And what I'd hear the Spirit of the Lord say. Ninaposikia neno Roho wa Mungu akisema. Is that won't you rest in my presence? Tukaweze kutulia kwenye uwepo wa Bwana. Are you willing to sit down in my presence? Tunahitaji kukaa chini, kuketi chini mahali pa Bwana. So that I can be able to feed you. Ndio nikaweze kukulisha. Psalms chapter 37 verse 7 says. Zaburi 37 mstari wa 7 unasema. Psalms 37 verse 7 says, rest in the Lord. Underline the word
rest. Tulia kwenye mahali pa Bwana. Rest in the Lord. And wait patiently for him. The next word is wait. Now, so you rest. Sorry. You rest and then you wait patiently for him. Ukatulia na ukaweza kumgonjea kwa kutulia. Do not fret because of him who prospers in his way, because of the man who brings wicked schemes to pass. So the third thing is do not fret. Do not fret. God is calling on you and I to do what? To rest. Tell Mungu your neighbor. Anaita wewe na mimi tukaweze kutulia. Tell your neighbor rest. Pumzika. Tell your neighbor be still. And know that the Lord is God. Praise the name of the Lord. Be still. Rest is a Hebrew word that means to be silent. Kupumzika ni jina la Kiebrania linasema ya kwamba umenyamaza. To be quiet. Ya kwamba umenyamaza. To wait. Kungojea. Or to be still. Ya kwamba umetulia. Resting does not mean everything is okay. Kupumzika si kusema ya kwamba kila kitu kiko sawa. Things might be difficult. Mambo yanaweza kuwa magumu. But God loves it when we sit and rest. Lakini Mungu anapenda wakati tunapumzika na kutulia. In Psalms chapter 23 verse 2, I don't know whether we can have it projected. Katika Zaburi 23. Psalms 23 verse 2. Zaburi 23 mstari wa pili. Can we read that? Tukasome pamoja. He makes me in green. He leads me. Verse 3. Study what are Verse 3. He restores my soul. He leads me in the paths of righteousness for his name's sake. 4. Yeah. I want us to read that louder. Yeah. Though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear, for you are your rod and your staff. It begins from verse 2. Inaanza kutoka mstari wa pili. It begins from verse 2, where the Lord has made you lie down in green pastures. Mahali ambapo Mungu amekufanya ukaweza kupumzika kwenye malisho ya majani mabichi. When you're able to lie down as a sheep, it means you are satisfied by the fact that the shepherd is around you. Kama utaweza kutulia kwenye majani mabichi ni kusema ya kwamba umetosheka. You are lingering in the presence of God. Unadumu kwenye uwepo wa Bwana. You are waiting patiently for him to do what he must do. Unamngojea Bwana akaweza kufanya lile ambalo ni lazima akafanye. And it's only when we lie down there that he will provide. The Bible says in green pastures. Isn't that what you need? Green pastures. Kwenye majani mabichi. That is what provides for your hunger. Hiyo ndio itaweza kukutana na kutuliza njaa yako. And then it says besides the still anasema kando ya mito ya maji. Meaning he is also quenching your thirst and my thirst. Ni kusema ya kwamba pia anaweza kukutana na kiu chako. Praise the name of the Lord. That doesn't mean that you are not going through issues. Si kumaanisha ya kwamba hupitii mambo magumu. You are going through stuff because unapitia mambo. In verse 4 it says that though I walk through the valley of the shadow of death. Things are looking dangerous. Mstari wa nne unamaanisha ya kwamba mambo ya kuna hatari pale. But I am still knowing that he is God. Lakini najua ya kwamba Mungu yuko pamoja nami. Things are tough on my in my family. Mambo yako magumu familiani mwangu. But I've decided to be still because my shepherd is working out something. Lakini nimeamua ya kwamba nitatulia kwa sababu najua mchungaji wangu ananifanyia. He knows the way through the wilderness. Anajua njia kupitia pale nyikani. In the book of John chapter 6 verse 1 to 14, we won't read the whole of it.
John chapter 6, you can write it and read it later. Yohana sura ya sita, unaweza andika ukasome baadaye. This was when he was feeding the 5,000. Huu ni wakati ambao walikuwa wanalisha wale 5,000. They were hungry, they were restless. Walikuwa wako na njaa na hawajatulia, hawana utulivu. But the Bible says in verse 10 to 11. Lakini katika mstari wa 10 na 11. Verse 10 to 11. Mstari wa 10 na 11. Then Jesus said, Yesu akasema hivi, make the people sit down. Wacha watu wakaweze kuketi chini. The Bible says now there was much grass in the place. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na nyasi nyingi mahala pale. So the men sat down. Kwa hivyo wanaume wakakaa chini. In number about 5,000. Na walikuwa kama 5,000. And you know it is so key, the men, not the women. Unaweza kutilia mkazo pale wanaume si wanawake. So the men did what? Sat down. In a normal family setup, I said normal. In a normal family setup, it is the men who are known to hustle so that their families are provided for. And so when the Bible says, so the men sat, it totally meant that they submitted their wills to the King of Kings. Ni kusema ya kwamba wao walijisalimisha kwenye mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. They submitted their wills to the Lord Jesus Christ. Yes, you have your career, but all that you would sit back and submit even that career to the Lord Jesus Christ. Wewe una taaluma yako, lakini unaweza salimisha hata hiyo taaluma yako kwa Yesu Mwokozi. By resting. Kwa kuketi na kutulia kwa mahala pa Bwana. By them being told to sit down, this is what it meant. He placed them in a posture to rest in his provision. Kwa kuketi na maanisha ya kwamba aliwaweka katika mahali na nafasi ambayo ingewawezesha wakaweze kupokea vitu kutoka kwake. He commanded them to sit down and fed only those who were seated. Aliwaamuru wakaweze kuketi na wale tu walikuwa wameketi ndio waliweza kulishwa. In other words, if you remain standing, na maanisha kwamba ukiendelea kusimama, it meant you still trusted on your own. Ni kumaanisha kwamba wewe unajiamini wewe mwenyewe nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. When we are seated, we are submitting to his will. Wakati tumeketi, ni kumaanisha kwamba tumejisalimisha kwake. Ask your neighbor, are you sitting down? Uliza jirani yako, wewe umeketi. In a posture of trust? Ya katika na mahali pa kuweza kuamini. Are you sitting down quietly to receive God's provision? God's provision. Praise the name of the Lord. If you are sitting down and I am sitting down, kama umeketi na mimi nimeketi, then the best thing we can do is prepare the baskets because provision is coming. Basi ni vizuri kuandaa viondo vyetu kwa sababu Mungu anatuletea vitu na baraka. Provision is coming. Mungu anaweza kutulisha. The landlord has threatened, but I'm sitting down in the presence of the Most High. Yule mwenye nyumba amekuambia ya kwamba atakurusha nje, lakini Mungu anakuletea baraka. I was not able to pay school fees because as I had in a meme, that school fees went with the flood. Sikuweza kulipa karo, lakini ni kwa sababu ile karo nilikuwa nimeandaa ilienda na garika ile ilikuwa. But I am sitting down because the master of the universe is making provision. Lakini nimeketi kwa sababu mfano wa falme anatayarisha baraka zangu. The second thing that we need to do apart from resting, number one was resting. Kitu cha kwanza ilikuwa kupumzika. As we linger, number one, we rest in his presence. Number two, we resolve to wait patiently. Kitu cha pili ni kuweza kuamua kwamba tutamgojea. To wait patiently. Kuweza kumgojea bila haraka. As we wait patiently, wakati tunamgojea bila haraka, we wait in worship. Tunastahili kugojea tukiwa tunamwabudu. The word wait patiently in Hebrews translates, kile neno kumgojea bila haraka inamaanisha katika Kiebrania, to twist and dance, ya kwamba tutaweza kufanya dance. Yes. Na kucheza. To twist and dance. Tutaweza kufanya dance na kucheza. And you know, dancing and twisting is one of the expressions of worship. Na ile kucheza na kufanya dance mbele ya Bwana ni
So as I'm relaxing in his presence, I'm not relaxing complaining. I'm relaxing dancing. I'm relaxing worshiping. My rent has not been paid, but I'm worshiping. My son is not yet back home, but I'm worshiping. My salary has not been raised, but I'm worshiping. I've written many applications for jobs and I've not yet gotten a response, but I'm worshiping. I have hit the age of 40 as a woman and no man is coming by, but I'm worshiping. I was booted by my fiancé. I am a man, but I'm worshiping. I am waiting patiently. And finally, I refuse to worry or fret. We refuse to worry or fret. Now, fretting means to burn, to blaze up, to kindle, to become furious or angry. And in most cases, this happens when we grow impatient. When we are tempted to make something happen with our human strength. But when we are lingering in the presence of God, what we are doing is we are refusing to make things happen with our human strength. We are resting in Him. In worship. We are not throwing tantrums. And those who linger with God radiate the character of Christ. Because in lingering, God waits for you. In lingering, God meets you. In lingering, God surprises you. In lingering, you will know when the answer is coming. Because at times when you're throwing tantrums, you're murmuring, you're complaining, the answer is just there, but you're not able to see objectively. In lingering, you shift from working for God to being with God. And in lingering, you talk with God, you commune with God instead of talking about God. Wakati unadumu kwenye uwepo wa Bwana, unakuwa na ushirika na Bwana na unaongea na Bwana badala ya kuwa unaongea juu ya Bwana. Joshua, son of Nun, lingered in the presence of God and opportunities opened. Yoshua mwana wa Nuni aliweza kudumu kwenye uwepo wa Bwana na nafasi zikajitokeza. Moses of old at the burning bush lingered in the presence of God. An opportunity to deliver the Israelites came forth. Musa wakati alikuwa kwenye kichaka kilichokuwa kinateketea, aliweza kudumu nafasi ni mwa Bwana na nafasi ya kukomboa wana wa Israeli kajitokeza. Isaiah, if you read the book of Isaiah chapter 6 from verse 1 to 5, he lingered in the presence of God. Isaiah aliweza kudumu kwenye na uwepo wa Bwana katika sura ya Isaiah 6. He lingered in the presence of God. The Bible says, in the year that King Uzziah died, I saw the Lord on a throne, high and lifted up, and the train of his robe filled the temple. Remember, this man,
You can read because of time. This man had been prophesying from chapter 1 to chapter 5. He has been a prophet, but he's a prophesying about kings and everything. But as soon as he lingered in the presence of God, kutoka sura ya kwanza mpaka sura ya tano, alikuwa anatoa unabii kuhusu mawafalme na mambo kadhaa kama hayo. Lakini katika sura ya sita alipo ndumu kwenye uwepo wa Bwana, then he was able to see the Lord. Akaweza kumuona Bwana. There are some of us who have been serving the Lord, running back and left and center and everything, but we've never had an opportunity of having a glimpse of the Lord's glory. Kuna wale ambao tumekuwa tukirukaruka hapa na pale ukitumikia Bwana lakini hujawaipata nafasi ya kutulia kwenye uwepo wa Bwana. When you read the prophecies that came after Isaiah chapter 6, those prophecies are totally different because in lingering in the presence of God, then he was able to hear secrets and is able to come now to chapter 6 verse something, verse is it 7 and onwards, when he's saying, "For unto us a child is born." Nambii habari ambazo alitoa kutoka sura ya sita kuendelea zilikuwa za tofauti sana, na ndipo hata alisema katika mstari katika sura ya sita akasema ya kwamba kwetu mwana amezaliwa. At your own time you can go and read the difference between the first prophecies chapter 1 to 5 and the prophecies from chapter 6 onwards. We discover that this man now, his eyes have been opened. He is able to see the kingdom. He has stayed in the palace. He knows the plan of God. Ukaweza kujisomea zile nabii na utagundua ya kwamba nabii zinazotoka kutoka sura ya sita kuendelea, huyu nabii ameweza kusikia uwepo wa Bwana na ameweza kupata mambo ambayo amefunuliwa ambayo ni ya siri. Oh, that we would linger. Naomba ya kwamba tukaweze kudumu kwenye uwepo wa Bwana. And I just want us to rise up. Nataka tukaweze kuinuka. And ask yourself. Na ukajiulize. Have I been lingering? Kujiuliza ya kwamba nimekuwa nikidumu kwenye uwepo wa Bwana. Have I been lingering? Nimekuwa nikidumu kwenye uwepo wa Bwana. And just lift your voice and call unto the Father. Inua sauti yako ukaweze kulitia jina la Bwana. My desire is to linger in the presence of God. Ukamwambie natamani kwangu ni kuweza kudumu kwenye nafasi ya Bwana. That I may know him. That I may know him and the power that raised him from the dead. That I may be able to serve him in truth and in spirit. That I may have a privy to the secrets of the kingdom. That I may be able to hear when angels are crisscrossing and they are talking, I'll be able to hear them talk. The Bible says that Mordecai kept walking in the courtyard of King Xerxes. And he was able to hear when the eunuchs were planning evil. When you are lingering in the presence of God, even when the enemy is planning wickedness, you will be told. Wakati, you will have privy information. Wakati unadumu kwenye nafasi uwepo wa Bwana, wakati adui anapanga mambo mabaya, utaweza kujua na kufunuliwa. Come on, just lift your voice and tell him, Lord, endelea kuinua sauti yako. Teach me to linger. Teach me to linger in the morning. Teach me to linger. Oh God, we come before you today. Our desire is that, Lord, we will linger in your presence. Our desire, my Father, is that we will tarry in the place of worship. We will tarry in the place of prayer, irrespective of the challenges that we are going through as married people, Lord, as workers, my Father. Oh God, as your children, we want to tarry in your presence. We want to stay there, my Father, that we may hear you talk, our God. This afternoon, my Father, we want to walk and step right into the tabernacle in
the name of Jesus Christ. We want, my Father, that Lord, we will not be hearing your voice from third parties, but that Jehovah God, you'll speak directly to us, our Father. We desire to hear from you. We need a word from you. And so teach us how to linger, my God. Teach us how to tarry in your presence. Tufundishe kukaa uweponi mwako mfalme. Tufundishe mfalme kutafakari mema ya kwako. Baba wa mbinguni, tunaomba kwamba utatufungua macho ili tukaweze kuona mfalme. Utatufungua masikio tukaweze kusikia Jehova. Mfalme wa amani, kwamba tutaweza kukusikia directly, baba yetu. Hatutakimbia pande na pande tukitafuta watu wa kutuambia maneno kutuhusu Jehova. Wewe ni baba yetu mfalme, tunajikabidhi mbele ya kiti chako cha enzi. Tunaomba kwamba mfalme, tutakuwa na ushirika na wewe, tutakuwa na ushirika wa karibu na wewe mfalme. Baba tunasema ni asante. Baba tunalibariki jina lako, tunakutukuza mfalme, na tunakuabudu Jehova. Tufundishe mfalme tukaa katika uwepo wako. And no time is far spent, but maybe you are there. Na hata ujui utakaa namna gani. You don't even know how you continue. I want to invite you into this place. Nataka kukualika mahala hapa. You want to learn how to tarry in the presence of God. Unataka kujifundisha vile utakuwa unadumu kwenye na mauwepo wa Bwana. You can lift your hands and we will pray together. Unaweza inua mkono wako na tutaomba pamoja. Amen, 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 amen. Father, in the mighty name of Jesus Christ, behold those who are lifting their hands, oh God, who desire to linger in your presence, oh God. You can see them all over here, God. I want to pray that Jehovah God, you'll minister to them, our Father. That Lord, you're going to teach them. They will find fellowshipping with you a sweet thing to do in the name of Jesus Christ. I want to pray, King of Glory, that Master, even as they study your word, you'll illuminate your word for them, our God. You'll illuminate everything that they are studying, my God. And Father, that your voice will be so distinct for them in the mighty name of Jesus. Daddy, we want to bless you and we want to honor you because you are good.